Mwanza anaporusha kule Kizolas. Free kick na Kizolas. Mishapigwa imefika katika lango la Lasi kwa kucheza na ondosha Jeffrey Useke. Sharafu Dilchibu. Sharafu. Imepita hizo kwa Jonas Mkude. Kuna! Simba anarudi. Yuko chini. Jonas Mkude anakwenda kuweka levo katika dimba la CCM Kirumba. John Mwanda anakwenda kushika kiuno tu, hana la kufanya. Ipigo mbali sana ile na Jonas Mkude. Tafadhali Chibu. Chama. Mwanzi anasema ni foul kule Kizolas. Chama! Chama mama! Katu chocha Chama! Anaweka kambani bao la tatu kwa Simba. Mashabiki wa Simba wameamka. Atesi anazama. Foul ya viwango sana hili. Alipitisha pembeni kwenye uzio ule wa Alliance FC. Alipitisha vizuri na John Mwanda. Kajaribu kwenda wapi? Ilikuwa mbali sana ile kaka. Alichokifanya Chama. Imefika kwa Sharafu Eldin Chibu. Nafasi kwa Simba. Ilunga! Ilunga chini. Alliance anaumia. Bala nne kwa Simba. Anakwenda kucheza kule. Mzigo unazidi kuwa mzito kwa vijana wa Alliance. Nyama akiwa anafanya majambo yake katika dimba la CCM Kirumba. Goalkeeper, tazama nafasi hiyo. Shibobo alinyanyua. Ilunga kamuona kaja, kaidokoa tap, ikaenda kwenye nyavu tap, majibu ni tap tap. Simba anaongoza bao 4. Pita kwa Chama, tatu chocha. Israel Patrick Mwenda, ndona cheza nivyo sivyo kumchezea Kratos chocha Chama. Chocha Chama, Kratos. Kisha iweka kwenye lango, imepita kwa Sergi Pascal Wawa. Hey! Mandy Kagere! And a work on a Pascal Sage, you are Mandy Kagere, Kawaka Kambani, all appeal for Simba. And it's a Kifanya, Mandy Kagere, Tazama, Pirawa Dabu, Ulienda Kutuakwa, Sage Pascal Wawa, Akamsogeze, Mandy Akaigusa. Walinzi wa Alliance walitegiana kuruka kucheza ule mpira. Na walichofanya Simba ni kutumia faida. Kagera na ruka juu anafurahia.